Jina langu naitwa Moza Muhammad. Nimetokea Pemba, Mzambarauni Takao. Swala langu kuanzia mwanzo ya masuala ya uchaguzi, ya masuala ya Mwalimu Seif kugombea, ya masuala ya kuanza vyama vingi, toka nimekuwa kijana, toka nimekuwa mdogo, nimechanjagia dunia nzima, mbele Pemba nzima tumezunguka na Unguja yote, na hakuna siku ambayo tulikosa kiti au kibao au shanuo. Lakini kila kunapokucha tunaambukia kupigwa, kuteswa, kunyanyaswa, vitu vibaya vyote, na njaa kali, jembe mkononi, hata trekta linashindikana, hasa hususa kwa Pemba. Na haijawahi kutokea chama kingine vikapata hata kibao, kile kibao tu cha kukalia hawajawahi kupata kwa Pemba. Na tunasema tunajua wazi hapana uchaguzi na hapana tume za uchaguzi, kwa sababu tume hizo hizo ndo zinazosema kwamba mmeshinda. Tume hiyo hiyo ndo inayopigiwa simu dakika moja kubadilisha matokeo, na watu kuteswa, kuwekwa ndani, kunyanyaswa, kuuliwa wengi tu. Mahelikopta yanaenda yanapiga mabomu, watu wanakufa zaidi ya 50, 60, 100 wanafukiwa. Hakuna asolijua hilo, sote tunajua. Na memori yangu iko vizuri sana, lakini siamini kwamba kuna uchaguzi wa aina yoyote utakaoshinda kwa Tanzania ikiwa bado tuna serikali ambayo haiaminiki kwa mtu yoyote, na kwa dunia nzima hakuna anoiamini. Kwa hiyo mimi swala langu, hata nyinyi mnavyosema tunataka uchaguzi uwe huru, sidhani kama iko siku itatokea uo uchaguzi kuwa huru, kwamba hata sasa hivi hamko huru. Hata wewe mwenyewe Zito tayari ushaambiwa ndani ya bunge hustahiki, unatakiwa ukatwe sasa kuliko hata alivyokatwa wewe Tundulisu, sijui, I'm sorry. So sijui utarudi vipi, utakwenda teswa vipi? Hatuna amani mpaka sasa hivi, kwamba hata nyinyi mlokuja huku pia bado mnatafuta maslahi ya nchi yenu, watu waishi katika maisha yenye furaha na amani, njaa ziondoke, hospitali watu wapate kutibiwa kwa vizuri. Tunaambiwa kuna mamilioni yametengwa kwa ajili ya maskini, wakenda mahospitali wanapewa huduma. Ni hospitali gani iliyompa maskini huduma bure? Hata maiti unalipia. Huwezi kumpata maiti bila kulipia, mtu ashakufa. Akunuka wa kutupwa, bado unasema utoe pesa, tena mamilioni. Kila kunapokucha inaongezwa income. Mimi siamini binafsi kwamba itatokea siku Tanzania itende haki na huru, au itatokea siku tume iwe haki na huru. Nawaamini viongozi wetu wote wasisi ya mtu siwaamini, lakini viongozi wa Chadema nawaamini, viongozi wa ATC nawaamini, wengine najua, hatujui make. Juzi Luasa kawa chama hichi, juzi sijui Sumai kawa chama hichi, kesho kawa chingine, hapatabiriki. Siasa zetu ni mbovu, zinanuka uvundo, bora karo la choo. Hakuna msimamo. Wapemba tu ndo wenye msimamo. Na Zanzibar ni jamii ya Wapemba. Na sasa hivi kumeingiliwa tayari, kwa sababu Nasoro Mazurui unaijua Zanzibar. Heshima ya Zanzibar haipo tena. Adabu ya Zanzibar haipo. Na yote imechafuliwa na bara. Mabawe bara yote yanaingizwa Zanzibar. Na sasa hivi Darajani, mimi kila mwaka nafika kwetu. Kila mwaka. Mara mbili sometime.
lakini hali iliyoko Zanzibar ni mbaya. Hatusemi Wazanzibari wana ubaguzi kwamba hawaitaki bara au hawataki wa bara. Lakini iweje wa bara wote sasa hivi wamehamia Zanzibar? Inaonyesha hiyo njaa pia iko bara sana. Nimemaliza, samahani. Asante sana Bimoza. Sijui bwana Zito utataka ku more questions au unataka kujibu? Mwenye swali mwingine jamani, uwanja wazi, bwana Zito ameutoa more time watu kutoa madukuduku yao. Bwana Saidi Mwamende, nakupa introduction. Try to be go straight to the question. Nashukuru sana. Kwa nini nasema question? Kwa sababu mheshimiwa pale katuruhusu tutoe maoni na kila kitu. Kwanza karibuni sana viongozi kwa kututembelea. Miaka mingi imekuwa desturi kwa viongozi wanapokuja kuja hapa DMV na Washington na vitongoji vyake, vimekuwa vina bahati nzuri ya kukutana na viongozi wengi sana. Alianzia wakati wa Mkapa. Jina naitwa Saidi Mwamende. Na lakini baada miaka ya karibuni muona amna viongozi wanokuja tena, ndo bahati nzuri na nyinyi ndo mmekuja. Tunashukuru. Maoni yangu kwanza, nazo na maoni. Upinzani inabidi tuandae au mjiandae na strategy nyingine kabisa. Kwani sio kama ulivyotuelezea hapa kwamba utakuwa kuna chama kimoja baada ya 2020. Ni kweli kabisa, 100% you right. Hamtakuwepo. Sidhani hata wewe kama utakuwa mbunge tena kule. Kwa sababu uchaguzi hakuna, yani zamani hata ulikuwa unapewa form, siku hizi hata kwenye form hamfiki ya kuchukua kwenye uchaguzi wa tume. Kwa hiyo ndio itavyokuwa hivyo hivyo na 2021, hamtakuwa na upinzani hata mtu mmoja. Tutakuwa tunalalamika na kila kitu. Lakini hii wanafanya CCM ni kutokana kwamba nyinyi wenyewe viongozi wa vyama vyote vya upinzani, watu wakisema jamani tuandamane, mnasema ngojeni. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaweka usingizi viongozi wa upinzani. Watu wakitaka kuandamana kutaka haki zao za msingi za kuchagua viongozi wao, waacheni waandamane. Na sio muachie tu, na nyinyi mtoke pale mbele, ah jamani tunakwenda hivi na hivi. Sio mmekaa mko behind mnasubiri wauni, yani tena siasa za Tanzania ni mbaya sana, ni watu hakuna civil society yote wanaoshiriki katika siasa. Wao waoga. Demo umepata job kwenye serikali au umesoma kidogo ndo unazidi kuwa muoga. Kuliko nchi zingine, hata Malawi wanatushinda, nchi maskini. Juzi Mutharika karibuni alionekana kama ameshinda, kumbe alifanya miujiza kule. Lakini civil society ndio wamesaidia mpaka sasa hivi kuna new uchaguzi. Ukimwachia tu mtu wa mtaani kwa sababu ana hope, ana matumaini, ndio ategemee kuvinyanyua vya upinzani, sidhani kama kutakuwa na chama kweli. Sio tu CCM kwa bana, lakini mnatakiwa muengage civil society, walimu, lawyers, wafateni, go talk to them. Professional people, hata hao polisi wana familia nao vile vile. Jamani, dunia nzima sasa hivi ni democracy. Hakuna tena mambo ya sijua kufeta sijui ni nini. Haya mambo ya kutegemea CCM tangu tumezaliwa mpaka tutakufa. Na kweli tutakufa maskini nchi hii kati nchi tajiri. Kila siku tunabadilishiwa tu. Na ni miundo bawe. Oh, sasa hivi kazi kwa kazi. Sivi mwakani, sivi miaka mitano mwingine inakuja mbiu nyingine nyingine. Akija huyu anasema yule alikuwa ameiba, sasa hivi mimi ndo nitakuwa mwenye, akiondoka hamna kitu. Kwa hiyo you guys, mwaka huu hata kama ikiwezekana uchaguzi ufanyike, lakini mkiweza kudai na watu, mkakae na watu mwambie jamani tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo ina involve watu wote. Sio CCM tu, wewe
kamishina mwenyewe wa CCM amechaguliwa na mwenyekiti wa CCM wa uchaguzi. How you gonna win? Mimi nashangaa kwanza hata nyinyi mmeshindaje? Which means kwamba Watanzania wengi wanapenda upinzani. Kwetu kule ni Ukonga. Yule jamaa alikuwa Chadema. Chadema. Akajitoa Chadema, sijui amefanyaje hadi akajitoa. Kagombea tena huku CCM. Jimbo lina watu karibuni almost laki, lakini waenda kumchagua hata yeswishi lini elfu alifika au nini? Leo hii waziri. Kwao tuachane na watu wenye njaa njaa wale wote. Tunabidi tutafute watu jini, na kama mtu mtaani tu yupo, ni bora tumchukue mtu wa mtaani kuliko tuseme huyu msomi sijui kafanya nini ndio tumweke kwenye jimbo. Tuchukue watu wa kweli, watu wengine hao wote, can you believe wale watu waliochagua, mlochagua ile miaka ya Chadema wote wamekimbia, wameenda upinzani, wamerudi CCM. Kwa hiyo ushauri wangu, we need to put a foot down, tusikae chini tuseme jamani, tunataka tumeuru, tunataka uchaguzi ufanyike hivi, na kama wananchi wakiamua bwana tunaonewa sana tutaandamane, msiwazuie. Let them do it. Kwa sababu mambo haya yatakuwa hivi hivi kila siku, nchi inakwenda, nchi tunaambiwa nchi tajiri ya viwanda, sasa hivi mambo ya viwanda yaongelewi tena. Yanaongelewa mambo ya ndege, si imefanyaje? Maana ndege zenyewe zimekamatwa. Kwa hiyo tushachoka jamani, na sisi msiwe tuko huku. Labda wengine wasema sijui ile ya pacha sijui nini. Vitu vyetu tunaagizia kule vimechukuliwa, sasa hivi hata kicho hivyo vipande vya ardhi tulivonunua navyo watu wanavitaka hivyo hivyo. Wakikuona wao mpizani kule unaambia hapo huu ulikuwa msikiti, hichi kiwanja sio chako. Kwa hiyo fanyeni mambo viongozi, nyinyi ndio mwanze mwaka huu kukaa mbele, mwaengage civil society wa professional people wale. Mwambie jamani njooni. Nasikia ndani Mboya alituambia alikutana na yeye wakati uko chuo kikuu. Kama alivyofanya Mboya vile akikutana na watu wengi kama nyinyi hivyo, na ndio mnatakiwa muende kwenye kila chuo. Alafu kuna social media pia. Watu ambao kwenye social media huku they always talk, wanaongea vizuri nina nini. Wengine inabidi mwachukue nyinyi. Mwalipe, muwe na paid people. Hamwezi kuendesha chama tu kutokana na nini? Mmekaa tu labda mwenyekiti, katibu ndo anakuwa pay. Kunatakiwa vijana wale wanaomaliza chuo kikuu mnachukua some of them kila mkoa. Mnachukua wanakuwa paid with a salary. Wanafanya tasmini kabla mikutano, wanaongea, wanaengage na watu, wanaandikisha watu upya. Tutaenda mbali sana, lakini hivi hivi tutakuwa tunaongea ongea tu. That's it. Thank you very much. Asante bwana Said. Bwana Zito, tuendelee na maswali au unajibu kwanza? Moja la mwisho. La mwisho. Haya, tunaona. Ni kwa raundi hii, sio la mwisho kabisa. Ah, kwa raundi ya kwanza. Yeah. Jina na naitwa Bonaventura Mwaipaja. Mimi sina maelezo bali naenda kwenye maswali. Sasa sijaelewa umesema swali la mwisho, kwa niulize kama maswali yalivyo au niulize swali moja? Niulize maswali yote kama niliyokuwa nayo. La kwanza, Mheshimiwa Zitto Kabwe, maisha ya Watanzania kwa sasa yamekuwa magumu kuliko kipindi chote. Na wewe kama mchumi, unafikiria ni kwa nini maisha yamekuwa magumu? Na endapo upinzani mkipata nchi, mtafanya nini ili kurekebisha hayo maisha yawe nafuu? La pili, kuna kauli mbalimbali ambazo zinaelezwa na kuzungumzwa na watu mbalimbali, mmoja wapo akiwa kiongozi mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi Bulembo, kuwa wewe uuliwe, na unazunguka nchi mbalimbali kuelezea mambo ambayo yanakinzana na wao. Je, unafikiri ni sawa kurudi Tanzania kwenda kuendelea na kati zako, au uogopi uhai wa maisha yako
huku ukijua kwa upande mwingine Bulembo kuna vipi lingine. Munafikiri mapendekezo na maoni ya kuundwa muundo wa katiba mpya ni mwarobaini wa ninyi vyama vya upinzani kujikomboa ikiwa wale ambao mnawaomba waunde na kuunda mapendekezo ya muundo wa katiba mpya ambao itapelekea kuwa na tume huru ya uchaguzi ni wale wale, amuoni kuwa mnapeleka kesi ya Kizalamu ya Nyani kupeleka kwa Panzi au sijui ya nani kwenda kwa nani. La mwisho, katika harakati zote zinazoonekana za watu ambao wanakinzana na serikali ya Tanzania inaonekana vita masilai, na inasemekana wewe Zitto Kabwe yote unayoyafanya ni kwa sababu ya mbanano na kitu ambacho kinaelekana tofauti na masilahi yako na serikali ya awamu ya tano. Kwa wewe una jazba, una hasira kwa sababu yale ambayo ulikuwa unayapata katika awamu ya nne ya Rais Jakaya Kikwete au yapati katika awamu hii ya tano, ndio anapelekea kutumika na kutumiwa na mabebelu ili uweze kuichafua nchi ya Tanzania. Inaonekana kuwa wewe unatumwa na wale wanaokutuma ni watu ambao walikuwa wanafanya maslahi ya nchi za Afrika, sasa Tanzania. Je, mchumi robobea, hayo yanayosemwa ni kweli ama si kweli? Asante sana Bwana Ventura Mwaipaja. Nadhani tunaweza kuwa huru. Kwa hiyo haamini kama siasa inaweza kuleta mabadiliko nchini na hasa Zanzibar. Ningependa uanze wewe kwanza alafu mimi nitakuja kwenye hayo mengine. Asante sana Mama Moza kwa maelezo yako na wasiwasi wako uliokupata. Sisi sote tumo katika jahazi hiyo hiyo. Kwa hivyo hayo machungu ulionao na sote tuna machungu hayo hayo. Lakini nataka nikueleze kwamba ni kweli Tanzania imeanza vyama vingi katika miaka 92 93. Ilikuwa ni nchi chama kimoja. Zote chaguzi kwa tukichagua mtu na ukuta. Lakini ikaanza multiparty, tukafika mwaka 95, tukaanza uchaguzi wa mwanzo mwaka 95. Kweli, tume ya mwaka 95 iliundwa na Salim Bin Amour kwa raisi na wenzake. Na kwa vote vule, tume ile ilipa malengo ya kuhakikisha kwamba inalinda maslahi ya Salim Bin Amour na wenzake warejee madarakani. Na hiyo ndo kazi ilifanywa. Kazi ilifanywa na kwa kweli maobserva wote walijua kama hawa jamaa wamerigi election. Maana baada ya kuiba kote huko, lakini Salim Bin alishinda kwa 51.4% kama ninavyokumbuka. Ikienda miaka mitano yote ile kwa shaka la bakala. Tukafika mwaka 2000, mashaka kama kubwa zaidi. 2005, mashaka makubwa zaidi. Lakini wakati wote huo ilikuwa pakitokea fujo nyingi kule hasa Pemba, kama wanavyozungumza. Pakatokea mazungumzo mbalimbali. Miafaka hii na hii mpaka tukafika mwaka 2010 walipokaa kitako Maalim Seif na Dr. Karume, wakaongea kama mpaka lini tuka tunauana sisi ndugu kwa ndugu kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hivyo 2010 tukakubaliana tuunde serikali moja ya kitaifa. Na tukakubaliana tume ya uchaguzi iweje, wawemo upinzani na hawa na wengine. Tumekwenda 2010 tukaona kwamba ni mwaka wa kwanza makubaliano wa maridhiano, tukakubaliana tukaunda serikali moja ya kitaifa, tukafanya kazi kwa pamoja miaka mitano, watu wakapumzika kuingia jela, wakapumzika kupigwa angalau wakapata nafuu kidogo. Niko bahati mbaya sana kufika mwaka 2015 uchaguzi ulifanyika, tume hiyo hiyo mpaka mba si huru,
lakini uchaguzi ulifanyika na chama chetu wakati ule cha CUF kilishinda, na kilishinda kwa kiwango kikubwa, sio ile ya zamani kushinda kwa kura yani Sheni alishinda kura 3800, Salimini alishinda kwa kura 1400 na kitu. Ah, mara hii imeshinda 1026,800 na 30 juu. Kwa hivyo ushindi ulikuwa hauna mazo yote. Lakini basi serikali hatukupoa kuongoza. Kwa sababu serikali hii ni ya umoja kitaifa. Anashinda anaongoza, lakini hakuna utoto kwa washirikiani, tunashirikiana. Lakini sisi tunajua kwamba nani alizuia. Ni Kikwete, Tanzania bara ndio alizuia kwamba serikali sitoke, tusikabidhi serikali. Kwa hivyo sasa hivi Zanzibari wamebaini kwamba muungano tulionao ndio tatizo. Si tume, ni muungano, kwamba hawataki kuachia serikali ya Zanzibar kuongozwa na upinzani. Hilo ndio tatizo. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba hatuvunjiki moyo. Yote imefanyika, watu wamekimbia mpaka wamefika Mombasa, na Pemba ni waathirika wakubwa, kwa sababu Pemba hakitoki kiti cha ubunge wala uwakilishi wala udiwani. Kwa sababu gani? Watu wamevinjari kuona kwamba wanataka mabadiliko kweli. Lakini na Unguja nako chama cha CCM kinamonyoka siku hadi siku. Matokeo yalitokezea mwaka 2015 hawakutegemea, kwa sababu matatizo yalikuwa ni makubwa sana. Wanatawala CCM lakini hawatendi haki na hawatoi mabadiliko ambayo vijana wanataka. Vijana wa Zanzibar wanataka mabadiliko, wanataka nchi yao ibadilike, wapate ajira, wapate uchumi bora, wapate maisha bora. Wamechoka, kwa sababu wakija huku, kuja huku si mchezo. Huku mtu akifika huku Marekani, Uingereza, wapi, kadima kweli, si wote wataweza kuja huku, si mashara. Na akifika huku boksi linaongojea, si mashara. Barafu inaongojea, baridi inaongojea, ugeni. Manake katika watu wanaotaka kupoa zaka ni mgeni vile vile au msafiri. Sasa yenyewe huku mwatuletea pesa sisi kule Zanzibar, lakini yenyewe mtaka mpe msaada huku. Kwa nasema kwamba hali hiyo vijana imewachokesha, wanataka kuna nchi yao inapata mabadiliko ya kiuchumi ili waweze kujenga maisha vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hatuchelei na tume iliyoko, kwa sababu hata siku moja tume haijakuwa on our favor. Tunasonga mbele, tunapambana mpaka tuone kwamba chama chetu kinapata nafasi au sisi tunapata nafasi ya kuongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hapa ni mapambano kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Kwa hivyo Vimoza, usivunjike moyo, usilalamike, usilielie. Sisi ni washindi na tutaendelea kuwa washindi. Huu mwaka 2020 tutashinda zaidi, kwa sababu serikali sasa hivi ni ya CCM tu. Baraza la wakilishi hamna mtu mwingine, ni peke yao. Katika serikali ni peke yao. Kwa muda wa miaka minne sasa hivi hawajafanya lolote ambalo kwamba limeleta mabadiliko ya kiuchumi wala ya kijamii. Kwa hivyo upendo kwa wananchi umezidi kushuka. Wale walikuwa kipasisemu sasa hivi wote taabani, hawataki tena. Kwa hivyo mara hii ushindi utakuwa mkubwa zaidi kuliko uliopita. Tunachopambana sisi ni namna gani Tanzania bara watatuachia tuweze kuongoza Zanzibar. Wao ndio kikwazo na wao ndio tatizo. Kwa hivyo Vimoza, usivunjike moyo, usilalamike, usirudi nyuma. Shirikiana sisi, tushirikiane kwa pamoja, tukomboe Zanzibar. Asante sana. Asante. Mimi na maswali mengi lakini nitajaribu kujibu kwa ufupi sana. Saidi, tumechukua maoni ya kuangalia mikakati mingine. Lakini tunaamini hamna mkakati zaidi ya njia za kidemokrasia. Hakuna msitu ambao tunaweza tukaenda Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tujiimarishe zaidi kupambana kidemokrasia. Tuweze kushinda uchaguzi kidemokrasia. And it is possible. It is very possible.
tunachohitaji ni kuwa na mshikamano imara. Na umetoa mfano hapa, umetoka Ukonga, mbunge wenu kaondoka kaenda CCM, na wabunge wengine kadhaa ambao wameondoka kaenda CCM. Hizi ndizo changamoto za siasa za nchi za dunia ya tatu, na hasa kwa Tanzania. Na wananchi wanavunjika moyo sana. Sana. Yani tusidhani kwamba ya mambo ya kuunga mkono juhudi ni mambo ambayo yana tokea alafu okay, no. Wananchi wanavunjika moyo sana. Imani ya wananchi kwa wanasiasa imeshuka sana. Kwa hiyo kuna big possibility hata uchaguzi wa mwaka huu idadi ya wapiga kura ikawa ndogo sana. Kwa sababu ya watu wameona kwamba mimi nimechagua mtu, nimempa dhamana, nimempa heshima, anaenda huko aenda kubadilisha chama. Kwa hiyo tuna changamoto pia ya ku rebuild trust kati ya wananchi na sisi ambao tunachaguliwa. Kwa ni changamoto kubwa sana, lakini tunachukua ushauri wako kwamba hatuwezi kurudia kufanya mambo yale yale tukitegemea matokeo tofauti. Kwa ni lazima tutazame ndani ya mfumo wa kikatiba, ndani ya mfumo wa kidemokrasia, ni namna gani ambavyo tunaweza tukabadili mikakati ya kuweza kutufikisha kule ambapo tunahitaji kufika. Watanzania wako tayari kwa mabadiliko. Na 2015 ni ushahidi dhahiri kwamba kama 40% ya wapiga kura waliweza kupiga kura kwa opposition, na 43% walipigia kura wabunge wa opposition, ina maana kwamba gap la kufika 50% na kidogo juu ni dogo sana. Dogo mno. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa tujiandae tu, tujipange na kujiimarisha zaidi. Na kwenye mazingira haya ya ukandamizwaji ambayo yanaendelea, bado tunao uwezo wa kujiorganize na kuhakikisha kwamba wananchi hawakati tamaa. Na kukata tamaa ndio tatizo kubwa ambalo tunaweza tukakabiliana nalo na kubuild upya trust. Sababu kuna problem kubwa ya trust kati ya wananchi na sisi wanasiasa. Na we have to admit that. Kuna hilo tatizo ambalo lazima tulishughulikie. Tunachukua ushauri wako wa kuengage the civil society. We are trying. We are working on that. Na tutaongeza nguvu zaidi za kushirikiana nao zaidi. Ni kweli kwamba tunatakiwa tuchukue vijana, tuwape kazi, tuwalipe, lakini pia ni lazima mfahamu mazingira ambayo vyama vya siasa vina operate nchini. Vyama vya siasa mapato yake ni nini? Ama ni ruzuku kutokana na idadi ya kura ambayo vyama vimepata. Sisi kwa mfano tunapata ruzuku milioni 4 tu kwa mwezi. Only 4 million. Kwa hiyo mategemeo yetu ni nini? Tupambane michango ya wanachama. Zamani kabla ya 2015 ilikuwa ni rahisi sana wafanyabiashara kuchangia. Hata kama unamkuta ni mfanyabiashara ambaye anachangia CCM, lakini kwa sababu anataka angalau kuwe na mfumo wa vyama vingi nchini, atachangia kidogo the opposition. Sasa hivi mfanyabiashara ambaye ulikuwa ukimtafuta una kazi ya siasa, anaweza kukupa hata milioni 10, milioni 15, hata simu hapokei sasa. Hata simu hashiki. Na akikuona ama amewahi kukuona kabla wewe hujamuona, anakimbia. Ndio mazingira ambayo, kuna mazingira makubwa sana ya hofu nchini hivi sasa. Na ni hofu genuine. Kwa sababu watu wanaumizwa. Watu wanapelekewa tax invoices za balaa. Na wanapelekewa mbili. Anapelekewa tax invoice na anapelekewa na charge sheet. Kama ulipi, money laundering offenses hizi hapo. Kuna watu ambao wanalipa. Kuna watu ambao wanashindwa kulipa. Wako magerezani. Na haya masheria haya ya kutokutoa dhamana kwa watu is terrible, yanaumiza sana watu. Kuna watu ambao wanagombana tu na mabosi zao maofisini, wanapewa money laundering charges. Wanagombana tu na mabosi zao. Mimi nilikuwa Segerea last time kwenda kumtembelea Kabendera, lakini mara nyingi wanaenda kutembelea na watu wengine. Kushafika pale watu ni wengi. Kuna bidi tuo. Maki unakutana na kila mtu ambaye unamfahamu. Sasa nikaenda gereza la kina mama.
na niko na salimiana na watu wengine kina Shose Sinare sio kina nani. Nikamwambia hapa kuna mama amekuja na mtoto ana siku 5. Kama naomba nimuone. Nikaletwa yule mama. Alikuwa anafanya kazi moja ya mashirika ya umma. Kazi ni kwao kulitokea loss. Yeye ni karani kwenye desk lake ilitokea loss ya shilingi 500, 600 sio 600. Kafunguliwa kesi ya money laundering. Haina dhamana. Ametoka kujifungua ana siku 5. Kaenda ndani na mtoto. Mtoto wa siku 5. This is the situation, this ni level ya ukatili ambayo ipo nchini hivi sasa. Kwa watu wanapokuwa waoga, we understand. We totally understand. Lakini tutaendelea ku engage. Tutaendelea ku engage na tutachukua ushauri ambao umetupatia. Lakini na nyinyi mkipata nafasi pia, mkiwa na uwezo wa kuchangia, msiache kutuchangia. Kwa sababu hii ni kazi yetu wote. Ni na nyinyi lazima mtazame kwa mazingira yenu ambayo mnaweza, muone namna gani ambavyo mtakavyoweza kuchangia harakati za nyumbani. Tunapokea ushauri wenu, tunapokea mawazo yenu, lakini pia tunahitaji na dola zenu kwa ajili ya kusaidia shughuli ambazo zinafanyika kule nyumbani. Bonaventura, una maswali mengi. Nikianza kueleza hapa kwa nini hali ya maisha imekuwa ngumu kuliko wakati wowote, is a lecture. Lakini niliwahi kuandika makala about that. Kimsingi ni poor economic management. Hakuna lingine. Kwa sababu tungeweza kufanya yote ambayo yanafanywa hivi sasa na hali ya maisha isiwe ngumu. Kwa sababu nchi inahitaji kuwa na inflows, foreign exchange. Na foreign exchange unazipata kwenye nini? Kwenye exports, kwenye foreign aid, kwenye foreign direct investments. Toka Rais Magufuli ameingia madarakani, export zetu, especially traditional exports, mazao, kahawa, chai, pamba, korosho na nini, is down. It's going south. Yote. Yani hata zao likiibuka kidogo, make zao pekee ambalo liliweza kusustain mabadiliko ya kisiasa yaliyotokea na kutokuwepo na sera na kutokuwepo na uwekezaji kwenye kilimo lilikuwa korosho. About 2017 niliingizia nchi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 fedha za kigeni export ya korosho. We had the highest harvest ever in the country. 2018 Magufuli akaliua nalo. Akaanza kunyang'anya fedha zao sababu walikuwa wamejiwekea utaratibu wa kukata fedha kidogo za export levy, kuzirudisha kwa wakulima, kupata pembejeo na kadhalika, akawanyang'anya. Then akaingiza jeshi kwenda kucollect korosho. And it was over. Mwaka huu uzalishaji wa korosho umeshuka chini by 70%. Kwa forex imepungua. Na kitu pekee ambacho kinatubeba ni vitu viwili: dhahabu na utalii. Na dhahabu sio kwa sababu kuna uzalishaji umeongezeka. Ni kwa sababu bei imepanda. Kutokana na matatizo ambayo yapo duniani hivi sasa. Kwa hiyo bei ikirudi kushuka chini ni yale yale tu. So tuna a big problem, tuna a very big problem ya economic management. Ndio maana tuna shida tulizonazo sasa hivi. Na jana nilikuwa naongea na watu wa IMF. Wakanambia, wewe unataka kuwa rais wa Tanzania? In a joking way, nikamwambia ya, anasema kama ukiwa rais leo, miaka 10 utaitumia kurekebisha uharibifu ambao rais wenu ameufanya kwenye miaka 5. And this is from IMF. Yani it will take 10 years, na sio 10 years ya kufanya mambo kuwa mazuri. 10 years ya kurudi tulipokuwa 2015.